niwaambie watu wa Kuzimia, hata hiyo vitu mnazungusha kwa maredio ati William Ruto ati sijui alisukuma Uhuru Kenyatta namna gani, kwani mlikuwa mnataka Uhuru Kenyatta awache kiti ambayo sisi tulikuwa tumeamkia saa 11 kwenda kumpigia awe rais? Tuwaache nyinyi watu ya Kuzimia, wendeni kabisa. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Meru, mimi nataka niwaulize, sisi ndio tuliamka asubuhi na mapema, komera komera, derako derako, kwenda kuchagua Uhuru Kenyatta. Nyinyi mungetaka mimi ni muruhusu Uhuru Kenyatta awache ile kiti sisi tulikuwa tumemtafutia, ati awachie mtu ya kitendawili? Ya watu wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Hata kama mimi nilimlazimisha Uhuru Kenyatta awe rais, iko makosa? Iko makosa? Si kwa sababu yeye ni rafiki yangu? Hata kama nilimlazimisha awe rais, iko makosa? Nyinyi watu wa Kuzimia, wacheni ujinga bwana, wacheni utapeli, wacheni hypocrisy. You have no business. Ama ni aje?